katika shagwa, wewe ndio ulianza vibaya. Gachagua, kama ungeruhusa Uhuru Muigai mawe au viongozi wengine wangekuchochea. Mount Kenya kitu inawasumbua ni ukubwa. Kikibiri tunajua ni Uhuru Muigai Kenyatta mpaka saa hii. Wakati Uhuru Muigai Kenyatta atasimama aseme wacha hii kisu ndio ama hii vimbo nibe fulani, ndio tutajua Kikibiri atakuwa Rigathi Gachagua ama atakuwa nini Nyoro ama atakuwa mwingine. Kuna viongozi kutoka Eldoret ambapo walikuwa wanasanya pesa wakadanganya wananchi ati kuna kazi watavutia kutoka nchi za nje. Hizi kazi William Ruto ndiye anaendelea kudanganya wananchi ati kuna kazi inatopatikana huko nje, ambapo watu wakienda huko nje wanaenda wanadhulumiwa, hakuna usaidizi. Serikali waje kutumia wananchi vibaya, waje kudhulumu wananchi. Kama mwananchi anafanya haki, waje kumdhulumu. Mnatumia gunisi, wanachukua mapanga, wananoa ati wanataka kukata wenzao. Hiyo ni tabia mbaya sana. Arama ni mkisimu wenzangu. Lakini siwezi sema ati Arama hujafanya kitu. Arama amefanya kazi. Kwa sababu gani? Huko Nakuru, wakati nilikuja Nakuru West, barabara zilikuwa matope. Barabara zilikuwa matope. Sasa wale ambao wanamrushia mawe, mimi naona wengi wao ni wale ambao wanaharibia watoto school fees. Wengi wao. Hata mimi mwenyewe sijawahi faidika kwake. Lakini mimi nafurahia kwa wale wanyanasaidia. Mimi hiyo kitu inanigusa. Eh? Sio lazima nisaidie, lakini akisaidia mwenzangu tayari amenisaidia. Ana maana ya kesho. Maandamano ikuwe peaceful demonstration kama wakati mwingine. Kama ni matawe, mbeba matawe. Kama ni mabango, msibeba mawe. Musibebe miti ya jembe. Vile mimi nasikia kuna viongozi wengine wanamenua miti ya majembe. Mimi ni mwanachama wa bunge la Manyata. Naenda kuongea mambo matatu. Jambo la kwanza, naenda kuongea juu ya viongozi kutoka Mount Kenya. Kuna wakati niliongea juu ya Mount Kenya mkanungunika. Mkaanza kunirushia mawe. Mkasema nichunge mambo ya Nyanza. Sema yote. Mimi siongei mambo ya Nyanza, naongea mambo ya Kenya mzima. Nikitukiona mambo yanaenda kombo, tunaongea. Sisi si ati ni watu tisia vile mnataka. Watu wa Mount Kenya. Nyinyi viongozi wa Mount Kenya, nyinyi ndio mlianza vibaya kuruhusa Uhuru Muigai mawe. Ndio. Mkaanza kumtusi akiwa uongozi. Amukuwa mnajua hiyo kiti mtakaribia ama mtakuwa kwa hiyo kiti. Kama ndugu yangu huyo Rigathi Gachagua. Wewe sana sana ulikuwa unadanganywa na William Ruto. Ruhusa huyo mawe. Kwa sababu yeye alikuwa ananichochea nikiwa debit wake. Sasa wewe huku kutumia akili. Huku kutumia akili vizuri. Ukaanza kuchochea Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini saa hii Mount Kenya mumesambaratika. Mount Kenya nyinyi ndio mlikuwa nyumba kubwa na nyinyi ndio tulikuwa tunategemea. Hata biashara yenu nyinyi ndio mnafanya biashara hii Kenya. Lakini saa hii mnaruhusiana mawe. Kiongozi akionekana mkubwa mnaanza kumruhusia mawe. Watu wa Mount Kenya mumechanganyikiwa ama akili yenu imekuwa namna gani? Akili yenu imekuwa inakuwa namna gani? Sasa nyinyi wa Mount Kenya, kichwa yenu ni mzuri kweli? Viongozi wale ambao tulikuwa tunafikiria ni viongozi wanatetea wengine. Saa hii mnaruhusiana mawe. Nikataka Rigathi Gachagua ndio huyo mnamfuata mnampiga mawe. Lakini kusema ukweli Rigathi Gachagua wewe ndio ulianza vibaya. Gachagua, kama ungeruhusa Uhuru Muigai mawe au viongozi wengine wangekuchochea. Mount Kenya kitu inawasumbua ni ukubwa. Kila mtu anataka kuwa kingpin. Lakini ambaye itawezekana kingpin tunajua ni Uhuru Muigai Kenyatta. Mpaka saa hii. Wakati Uhuru Muigai Kenyatta atasimama aseme wacha hii kisu ndio ama hii vimbo nibe fulani, ndio tutajua kingpin atakuwa Rigathi Gachagua ama atakuwa nini Nyoro ama atakuwa mwingine. Kwa sababu nyinyi wale ambao mnabiga wengine, sijui kama utabewa hiyo kitu kwa kingpin. Kwa sababu nyinyi ni kama wanawake, unabiga mwenzako mwenye anasimamia kiti ako mahali fulani, unambiwa viti. Sasa wewe ukiwa kingpin utakuwa namna gani? Hiyo ni uongozi gani mnafanya watu wa Mount Kenya? Mumetuibisha kabisa watu wa Mount Kenya. Saa hii vita mambo mingi kusambaratika ni Mount Kenya. Saa hii unaona jamii zingine wamezikana pamoja, hawana mambo mengine. Jambo lingine,
naenda kuongea watu kutoka kutoka Eldoret. Kuna viongozi kutoka Eldoret ambapo walikuwa wanasanya pesa wakadanganya wananchi ati kuna kazi watavutia kutoka nchi za nje. Hizi kazi William Ruto ndiye anaendelea kudanganya wananchi ati kuna kazi inatopatikana huko nje, ambapo watu wakienda huko nje wanaenda wanadhulumiwa, hakuna usaidizi. Watu wengi tunaona kwa mtandao wanateswa wakienda huko nje, kama ni Saudi Arabia, kama ni Katari, kama ni Galifu, hizo nchi za Waarabu. Watu wetu wakienda huko, madada zetu, mabibi zetu wakienda huko wanadhulumiwa vibaya sana. Hao watu Waarabu sijui wako na akili gani. Unajua hata saa hii tukiongea kwa mitandao watu wanafikia tunaongea uongo. Sisi tunafuatilia mambo ya mtandao. Watu wetu wanaenda kama ni dada yangu, kama ni bibi yangu akienda huko Saudi Arabia kujitafutia. Huyu Mwarabu anamtamani sana, anamnyomelea. Sijui mtu wako na bibi na ananyomelea mfanyikazi mwenzake. Hiyo ni tabia gani shwari? Kwani serikali ijue hiyo maneno yote yenye inatendeka huko nchi za nje? Wale viongozi wenye mnadanganya, mlikuwa mnadanganya kutoka watu wananchi kutoka Eldoret ati kuna kazi mnawatafutia huko nje. Baadaye watu wakagundua hiyo ni kriteria mlikuwa mnatumia ya kutafuta pesa. Hiyo ni ujinga sana watu wa Eldoret. Lakini Wanandi, mimi nawaambia, mimi nataka hii message wafikie. Usidanganyike na viongozi bonoko wenye wanadanganya wananchi ati kuna kazi iko nje, wanatafuta pesa zenu, wanasanya pesa. Mtu unajikakamua unatafuta kwa chaso, baadaye hiyo pesa unanyang'anywa. Kwa nini mnafanyiwa namna hiyo? Kwa nini mnafanyiwa hivyo? Na viongozi wako huko wanabiga, wanawachekelea, wanaanza kuwaongelea mambo mabaya. Viongozi kutoka Nandi wanaona nyinyi hamna akili, ndio sababu sana sana niliona juzi mnabeba machembe mamiti ya chembe ati mnabia wenzako wenye wanaandamana. Hiyo ni ujinga sana, hiyo ni ujinga. Hiyo pesa mnanunua kama sana sana mimi naona ni 1000 mnanunuliwa. Hiyo 1000 itakugeuka, na hiyo machembe yenye mnanunua na serikali, hiyo itakugeuka unyang'anyo niuliwe nayo. Hiyo machembe mnafanya kama mwananchi anataka, kama mwananchi anataka kujipigania uhuru yake abate haki, wacha kuchukua miti ya machembe kukucha kufamia wananchi wengine. Hiyo ni tabia mbaya sana, tabia mbaya. Hiyo hata hiyo kitu niliona iko Nairobi, watu wako kwa giza, wamenunua mabanga, wanataka kukata wengine ati wanaenda maandamano. Hiyo ni ubuzi sana. Sakaja ndio nilisikia Sakaja, wewe ni mmoja ulikuwa kwa hiyo grupu. Hata Gachagua mwenyewe alikuwa kwa hiyo grupu wakati Raila alikuwa kwa maandamano. Mnanunua mapanga na hiyo mabanga inaonyeshwa, watu wanaonyeshwa kutoka hapa kuelekea chini kwa miguu, lakini kutoka juu kwa uso watu hawaonyeshwa. Kwa nini wasi waonyeshwe mtu mzima? Tujue hiyo kitu mnayofanya ni kitu ya ukweli. Serikali waje kutumia wananchi vibaya, waje kudhulumu wananchi. Kama mwananchi anafanya haki, waje kumdhulumu. Mnatumia gunisi, wanachukua mapanga, wananoa ati wanataka kukata wenzao. Hiyo ni tabia mbaya sana, hiyo ni tabia mbaya sana. Kama vile tuliona wakati wa maandamano, kuna chama wanaitwa wa serikali, kuna jamaa wa serikali wale ambao ni substitutes, wanabiga, wanalenga, wanaona ule ndiye anaandamana, wanambiga risasi. Hata Nairobi tuliona uko parliament, mtu anabigwa risasi anakufa. Sasa wewe uliachiriwa kazi ya kuua watu wewe, hiyo damu ukiua watu unajua hiyo damu inakufuata, hiyo damu inakufuata hata familia yako. Wewe ujue kwamba ufai kufanya kitendo kama hiyo. Mtu mwenye ako na kiritimamu, hata ukiambia wende uwa, wende unaeba, wende unajificha. Unajua ya kwamba kuua ni kitu mbaya sana, na hiyo ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Shindwe mapepo nyinyi. Chambo la mwisho, mimi nilikuwa nasema sitaki mambo mengi, nataka kuongea mind points only. Chambo la mwisho, niliona kiongozi wetu ambaye ni Amos Nyaribo juzi aliongea akasema, unajua hiyo kitu nimeongea sana kutoka Nakuru, wakisimu kwa kitu kimoja, muzikane hiyo uongozi yenye inakuja, ndio hata nyinyi mnatambulika. Amos Nyaribo, kama umeerevuka,
Nataka waambie Simbarati na viongozi wengine wakuja pamoja kama ya jamii ya Mugisi. Unaona ODM, sisi unajua Wajaruo ni wako na ODM, na sisi Wagisi tulikuwa na for the people. Lakini saa hii Wagisi hatuna chama. Saa hii chama yenye tunafuata ni chama ya Raila Amolo Odinga. Hata saa hii ukifukuzwa unafukuzwa kama umbwa. Unasema sasa wewe kwa nini unaingia kwa nyumba ambayo sio yako? Na nyinyi Wagisi kaa kitu kimoja, mkwe pamoja, mtengeneze chama ambayo hata sisi Wagisi tunatambulika. Hata ingawa watu wengine wanasema ati sisi ni chama ndogo. Unaweza kuwa na kanyama kadogo, lakini hiyo nyama imalize ugali sisi mzima. Sisi jamii unasema ni jamii ndogo, lakini sisi tuko na akili jamii wa Kizii. Sisi hatuna roho mbaya mahali popote Kenya mzima, hata duniani. Ukienda hata huko America, Minnesota, North Carolina, ukienda huko nchi za nje, kila mahali unapata Mkisii. Unashindwa hao Wakisii wote walitana wakakuja. Hiyo ni umoja tuko nayo. Ndio maana mimi nawaambia Wakisii wenzangu wakuwe kitu kimoja. Kama ni hii serikali ndio tutaambulike. Arama. Nasikia hapa watu wanasema ati hakuna kitu nimefanya. Na hiyo kitu niliongea juzi hapa. Arama ni Mkisii mwenzangu. Lakini siwezi sema ati Arama hujafanya kitu. Arama amefanya kazi. Kwa sababu gani? Huko Nakuru, wakati nilikuja Nakuru West, Barabara zilikuwa matope. Lakini watu wazai, kwani mnataka afanye kazi gani? Ndio mzema amefanya kazi. Barabara zilikuwa matope. Lakini barabara saa hii kila mahali unaenda simewaka rami. Lakini kusema kweli, kama mtu amefanya mazuri, hata kiwa ni kidogo, hata wewe mwenyewe unaweza ona mtu wako kwa uwanja anapiga anacheza mpira, lakini wewe ukiingizwa kwa hiyo uwanja uweze kusata hiyo mpira hata kidogo. Kama Arama amefanya kitu, kama amefanya kitu kidogo, we have to appreciate. Si ati atafanya kitu. Sasa wale ambao wanamrushia mawe, mimi naona wengi wao ni wale ambao wanaharibia watoto school fees. Wengi wao. Hata mimi mwenyewe sijawahi faidika kwake. Lakini mimi nafurahia kwa wale wenye nasaidia. Mimi hiyo kitu inanigusa. Sio lazima nisaidie, lakini akisaidia mwenzangu tayari amenisaidia. Kwa sababu akisaidia mtoto wake, huyo mtoto nitampata mahali na huyo mtoto atanisaidia. Asante sana Wakenya wenzangu, sina maneno. Lakini kesho, maandamano ya kesho. Namalizia maandamano ya kesho. Maandamano ikuwe peaceful demonstration kama wakati mwingine. Kama ni matawe, mubebe matawe. Kama ni mabango, musibebe mawe, musibebe miti ya jembe. Vile mimi nasikia kuna viongozi wengine wamenunua miti ya majembe. Kama ni maandamano, mufanye maandamano ya ukweli. Na wale ambao wanaua wengine wanamulika. Watu wa media, mimi nawashukuru sana kwa sababu Mungu ndiye amewaleta. Mtu mwenye anadhulumu mwingine amemua, kama ameua mwingine, mnamumulika mpaka anaonekana. Asante sana Wakenya wenzangu.